Watu wangu, ndio tumekaa hapa being another day of our show, na kama kawa, kama dawa, host wenu ni Kanduta, ama baby wa Nduta. Na leo mpaka tuko na sound effect. So ikibamba sana unapiga hiyo kitu. Inakuwa iko sawa hivyo. Na leo kwa show yetu, show ya leo ni the painful hustle. Na ukisikia jina painful, itakupeleka mahali pamoja ni kuuliza swali. What has been the most painful thing in your life? 99% utasema ni relationship. Now, so without a cup of tea, we're gonna sip the truth. I'm your host, David Waduta. And the show today, our guest today, jina lake anaitwa Sam. Samuel Kalanja. Lakini sijui kama kwa nini kuwa na jina lingine ama ni hiyo tu. Unajua kuna zile jina za. Hiyo jina lingine ni labda surname mzazi. Wangoi Samuel Karanja. Wangoi Samuel Karanja. Hiyo ananga ma hashtag na ma AKA. Sisi ndio tulibarikiwa na ma AKA. Jina yangu by the way original, sitawaambia. Ingia kwa comment uandike jina yangu original. Kama unajua jina yangu original, type hapo kwa comment na kutumia nini? Nikutumia sadaka kama wewe ni pastor. Anyway, so Karanja. Yes. Karibu sana kwa show yetu. Hii channel ni ya David Wanduta ama Kanduta, ndio tunapiga ngaisho. Na I told you nita kuinvite leo. And I know we have a story, we have a thing we can encourage people with, kwa sababu podcast yangu yote ni ya ku encourage wadau. Na last week tulipiga show na vijana fulani hapa, na wakatupea story tamu sana. So this week ni wewe na wewe upe hawa watu story, tuambie tumepitia mambo mengi kwa hii life. Sana. Tumetoka mahali na wewe. Kweli. Na the first agenda of the show ni ya kwamba, tell us your name, tell us where you come from, then tuingie ndani. Ya show. Ya, kwa majina naitwa Samuel, wenye mesikia Samuel Karanja. Mimi kwetu si mbali sana. Ni hapa tu Nakuru. Ya, nimetoka hapa Nakuru place kunaitwa Shenas Boys. Hapo ndipo nimelelewa. Ya, Wanduta hatujajuania ati hapa. Tumejuania kutoka huko ndani nyumbani ya. Usiende nasari juu na kaukweli. Tukisema nasari na kaukweli tu sana. Yeah. Yeah, sasa mimi huko ndiko nimezaliwa. So far nilihama huko shughuli zimekuwa mingi, nikaenda side za Ruiru, Nyeri, nimekaa pia huko. Sasa saizi niko Nakuru. Yeah. Na niko hapa free area na niko nafanya biashara. Mimi ni mwana biashara. Yeah. So watu wa free area, ukitaka chakula mzuri ni chapati mufti. He's the guy. And you have been doing a great job. By then nimekuwa tumekaa naye plot moja pia. Yeah. Nime observe life yako na nimeona God has taken you from afar. Yeah. Kuna kitu moja tunakumbukanga. Kitu moja tunakumbukanga na najua utaambia hawa watu. Tumetoka place moja huko mtaa moja. Lakini jina yako ni ilikuwa tofauti na ya kwetu. Na usiseme pema, usijaribu kusema pema hapa. Yeah. Hiyo si pema, haikuanga pema. Yeah. Tumetoka base moja, tumeenda shule moja primary, tumepiga viboko kwa same. Na ndio maana na waleteanga watu najua tumepitia nao life ndio mjue. There is a light at the end of the tunnel. Huyu mzee saizi life yenye anaishi saizi, msimwangalie je, tumekuja na kadisha tukanae kama dhani ya Diana, amejiweza, Mungu amemsaidia. Karanja, yes. Let us go back to our primary school. Yeah. Nini mlikuwa mnakaa Methori? Sisi tulikuwa tunakaa Methori. Methori ni place kulikuwa interior sana. Na kulikuwa hizo Methori, Methori is a certain tree. Ya maziwa fulani. And which hiyo maziwa kikumwagikia it's a very very tough situation. Yeah. So kwanza kwa macho in that instance you can never want to have that situation like that. Methori ni baba ya Kariaria. Yeah. Unaona Kariaria? Si mnajua Kariaria? Sasa Methori ni baba yao. Juu sasa Methori ni Kariaria kubwa ile, ni ile kimti kikubwa kenye. Hata wale mitugo yao na gai. Gai. Hao walikuwa Methori interior, sisi tulikuwa watu wa estate. Kama Teine. Yeah, ni estate juu kulikuwa na nyumba kadhaa. Kulikuwa na nyumba kadhaa zaidi ya kwetu. Na mtu wako hapa anatuwatch. Yeah. Na wamekuwa kiochi hizi podcast zangu wananiambia aje. Ah, David wanatupea tu stories za jaba. Hakuna mtu anaweza confirm stories zako.
juu wanavya mingi hizi restori na wapende za kujitengenezea. And I have been bringing people here from the same hood. Juzi tulikuwa na jama fulani wa hood, tulikuwa na Skato, tulikuwa na jama yetu, anaitwa Jack. Watu wa hood, mimi nita watu wa mtaa, ndio waambia watu ukweli. Ya kwamba tulikuwa primary school international group of school. Mwenyajua hile shule nilisomea primary, andiki hapo chini. Ndiyo tujue kama ni ukweli. So karanja nataka utuambia aje. How has been your life kutoka ukiwa primary? As in your primary experience, how has been your life? So my life from primary, not necessarily from primary, but from childhood. From childhood, yeah. Imekuwa maisha very tough life. So imekuwa yani kung'ang'ana, kukazana. Yeah, kutoka kwa wazazi pia unaona tu hata struggle tu yao ndio at least walete something on the table. It's a very tough condition. So unapata ndio ufike mahali huko inagharimu mkono wa Mungu. Sure. Yeah, so mi mahali niko saizi, I just want to thank God. Yeah, so from primary tumekuwa tukisoma na David. Yeah, and primary haikuwa rahisi hata kidogo. Kuna mwalimu mahali hapo abarikiwe alikivaa shati ya redi. Mr. Moturi, unajua kameruka. Najua ni kamenuka. Kamenuka na nikabaya. Unafaa kuingia shule ya saa ngapi? Saa moja. Lakini yalifika 6:30. Yalifika 6:30. So umechelewa. Akifika 6:30 wewe mbona mwalimu anafika? Mimi niko na kaka alikuwa anapiga kwa bibi sasa anatoka huko mapema. Anakuja anatupa. Anatoa stress na sisi back. Kama iko ya kawaida. Hapa na short break. We are coming back please. Ni makosa sana. Guy, yani nimekaa tu hapa na huja subscribe. Una okay unafanya? What are you doing? Uja subscribe, u comment, au share video yangu. Nikiomoka mwanze kunipigia simu, oh Devi, tunaweza fanya interview na wewe. Comment, subscribe, ndio tuanze kufikiria story. And we are back. Tunasema without a cup of tea, we gonna see the truth. Na jama wangu hapa, guest wangu leo, Karanja. Karanja, najua umetupia jina zako ofisi hapo kazao kusema, we tako Karanja White. White. But where did that name come from? Ila jina lilikuja because nilikuwa white. Okay, wazungu najua wanaambionga wa their whites. So nilikuwa brown kama mzungu. So that name automatically came. Kati ya Eric na Eric na alikuwa mweupe. Eric na yeye. Alikuwa mzungu yenyewe. Eric na yeye alikuwa ni kama albino but thank God but akotu sawa. Atakwambia uchimbe. Eric amemba chimba. Wewe jamaa. Tumesema na watu wengine weird. Watu wengine weird sana. Watu funny. Sasa wewe chimba ni nini? Wanza hiyo tatuwezi hapo atatuwezi. Kwa director wake pia Nigishia, you know. Au kisha. Ndio alikuwa director yongo mpaka juzi nilimuuliza by the way bro, mimi nikuambia watu ngoa ndio atafanya nini kwa hiyo show. Watu wa chime ni. Kuna customer kwa nako ka primary kadogo ka experience gani ka primary unaweza tupea kama ka 3 minutes hivi. Ka scenario fulani hivi. Kale ka ngonda na kufunga hivi tupe customer kamoja. Primary school ilikuwa funny sana. It was very interesting part of my life. Yeah. Hapo hivyo ndipo unapatanga by the way unakuwa modified to who you are. So nikiwa primary by the way as I told you earlier my that life of primary ilikuwa mzuri. At first kuna time yenye mama alikosa do ya kununulia viatu. And of which sasa kulikuwa hiyo primary school ilikuwa unapata those days kulikuwa kunanyesha sana. So ulikuwa unapata unatembea barefootedly. And then sasa kuna ile time yenye tunacheza foot kanyore. Kanyore hiyo nayo ilikuwa. Sasa tulikuwa tunacheza hivyo by the way. Ukienda wewe unasikia miguu inauma lakini unajikaza kama mwanamume. Una coach. Una coach mpira. Na kuna wale by the way wale
au vijana sijui walikuwa nakula nini, walikuwa naeka, unapata jamaa amekuja lakini ndani ameweka mawe ya kida morogo. Akina morogo anaeka mawe. So ukienda kugonga mpira unaenda alafu anakuwekea na kuambia gonga hiyo ball. Baba, wewe na unataka kutengeneza kashow pale, unataka kuonesha watu bado wewe ni still Messi. Sasa ile mpira ukienda kuifanyia, ukienda kuigonga baba. Ah, ya. Hapo ndipo mambo inakuendea mbaya. Inatanga ile half time. Half time inaingilia ngapo. Hapo unaenda kwanza niende nini? Half time karibu. Karibu pale hero card. So hiyo situation manze ilikuwa too tough but we thank God. I think we have grown in a life because mimi nakumbuka kiatu yangu ya primary. Wewe unasema kiatu, umejaribu kusema kiatu. Kiatu yangu ya primary ilikuwa kodiko. Nimekumbuka green. Ilikuwa ya green. Bana, my friend hii alikuwa na kiatu ingine ilikuanga plastic brand. Ilikuwa plastic ingine. Alafu ilikuwa inaenda season na ribaye. Asubuhi na baridi na sunset. Mama taita tabeta. Ikifika lunch time tunaona jua kwa una flow nyingine imekuwa tena excess. Alafu makosa ilikuwa gani? Kijana yenu na kusweat. Ai. Sasa hivi unapata kiatu hadi inajitoa. Kai. Kiatu yenyewe ilikuwa inajitoa. My friend hapa, watu wangu sasa hivi kuna ile ndio abu mriga hiyo. Ile ndio. J1. Sasa hivi niko na J1. Msisahau hiyo. Yeah. Na hiyo siku ilikuwa na guy. Yaani marato mazi ya matiari mega na. Na sijui kwa nini ilikuwa inapatiwa that was. Ati condom. Oh. Ilikuwa na condom. Condom issue. Eh. It was a bad name. It was a very bad name. So kama ulikuwa unatembelea by the way kiatu Wewe ni legend. Wewe ni legend. Kuna watu wajui by the way. Kuna watu wajui za viatu. Kiambia cool kid size about those shoes atakuuliza atataka kujua kama uko sawa ama yeah. Na kumbuka kuja shule na sandals. Yeah. Kuna bata slippers na kuna sandals. Na kuna sandals. Sandals ilikuwa juni kubwa vidole za hapa mbele lazima zifanye ile kitu. Ndio huwezi kimbia ukiwa sandals ni kitu la kujia mguu hivi. So lazima unge. Alafu ilikuwa na heshima mzuri. Sandals ilikuwa inaonyesha mara mbili hapa mbele na ndira. So katikati ya mguu iko sawa lakini ndira iko nje. Na hapa mbele kindiye. But did that make us not reach where we are? No. Yeah, no. We are here. Ukaingia international school, yeah. High school. Yeah. Eh. Yeah. Shule kubwa ambayo iko na jina kubwa. Eh. Yeah. Ambayo mlikuwa mnaingia asubuhi. Sasa ujue sasa high school siwezi ongea jisikumbuke. Okay, sijui vizuri wenye mlikuwa mnafanya wana huko. Yeah. Were you in Ledian? Yeah, I was in Ledian. Ah. Yes, Ledian, Delamere High School. Delamere High School, jina kubwa. Yeah, very big name. Mm. So, Kasinario ka High School? Sinario High School, nakumbuka my principal, mahali yako by the way, namsalimia sana. Mlikuwa na nani? Alikuwa anaitwa Mr. Kabiru. Oh, ni yule wa pale? Yeah. Oh. Mr. Kabiru. A very powerful teacher by the way. Na kagari kagari kake. KBE. Lazima hiyo na lazima ungemark. As a student of that school, lazima mark number plate ya mwalimu. Lazima. Do in case of anything. Yeah. Na hiyo gari tulikuwa naisikilia mbali. alikuwa anapatiana the mbona alikuwa anaendesha, alikuwa na overspeed kwa Maram Road. Uh-huh. So alikuwa anasema you can the advantage of overspeeding in a Maram Road. Uh-huh. Ni ati una ukigonga shimo moja unaruka tano. Okay. unatoshanisha zote. So yeye ndio maana kwa anataka ngati lakini pole you are every yeah. hole. Yeah, every. So unaambia watu waje hapa. So kwa Maram wewe tuko kwa Maram. Yeah. Piga speed. Yeah. Tufike kwa pesa tuanze kutembea na maviet polepole. Mhm. Hapo is gari ya bis dogo ndio mahiga mara. Yeah. Ni wewe the na high school. High school ilikuwa at least haikuwa tough vile kama primary school. Mm-hmm. But ilikuwa fadhali. Mm-hmm. So tulikuwa hapo maisha tu ilikuanga tu poa but kuna ile time ulikuwa unaparanga tunafukuzwa school fees. Mm-hmm. Yeah, and of which hiyo primary high school unajua ni short years. Yeah, 4 years. 4 years umeshamaliza. Mm-hmm. So hiyo hakuna ti I experienced that your life ngumu sana. Mm. But kuna ile two challenges za school fees and we thank God hapo tulipita. Imagine tulimaliza form 4. Ile kile ni fresh anga. Yeah. At regardless of everything. Mm. Regardless ya mimi kuwa mtoto wa children's home. Yeah.
Siko nilipata opportunity ya kwenda colleges. Yeah, nilienda college. Yeah. Yeah, nilienda college. Nilienda Deakin. Deakin College. Yeah, nikasomea hospitality and catering. Mm. Yeah, later nikarudi nikaongezea mambo na beverages. Mm-hmm. So, BNQ. Yeah. BNQ. Kwa BNQ. Inakwenda hivyo sasa? Yeah. So, demo damu. Hapo nikafanya hiyo ama barista and I'm also a chef. We. So, so kwa wale hawajui barista, tutawaandikia tu hapa chini what's the meaning of barista. Lakini chef si mnajua? Chifo, chef. Eh. Yeah, chef. Uh-huh. Chef ni ule mtu wa kupika chakula. Yeah, ukaingia ukaingia job ya kwanza. Job ya kwanza nilifanya mahali kunaitwa La Simple. La Simple. La Simple, La Simple Highway Resort iko Barnabas. Unajua? Eh, kone sisi si wanakuru. Okay. Iko karibu na Nakubulizi. Oh, Nako. Yeah, Naku Breeze. So usonge mbele pale. Eh, hapo mbele. Ah, nimeiona. Yeah. So hapo ndipo nilianza job yangu ya kwanza. Mhm. Ya hapo okay, job ya kwanza pia inakuwa challenging hata kama umesoma. Unakutana na wale sasa wamekaa kwa industry. Uh-huh. I want to show you that you don't know nothing. Yeah, you don't know anything. Makosa. Makosa kubwa. Uh-huh. So hapo unapata wanakuhanda, they giving you hizo jobs za kukatakata mboga na wewe ni chef. Yeah. Wanze. Uko na diploma yako but wanakupatia hiyo hizo ma job. Hawaitambui. Hawaitambui. I've been in Shemeji for 5 years. Wow. Yeah, so hapo nipo nikuja pia nikafanya sasa hii job yangu. Jua nileta hiyo machine ya coffee nikafanya pia job yangu ya coffee. Yeah. Yeah, so ukatoka coffee kuna place nyingine ulienda pia. Nilienda Nairobi. Yeah. Green Spot. Uh-huh. Yeah, pia hapo sasa nimefanya job ya coffee. Yeah, nimefanya Green Spot nikarudi pia Nakuru tena. Mm. Nimefanya Alnas, kuna mahali kunaitwa Alnas Resort kwa tu Barnabas bado. Yeah, pale kwa wachi, nini? Kwa Uria. Uislamu hapo. Hapo kwa Uria. Alifungua jana. Kuna that story yenye siku kupatia. Yeah. Kale ka nini? Yeah. So I'm going to tell your story manze. Yeah, so before nirudi Nakuru yeah. Yeah. Kuna hiyo story. Hapo mahali nilikuwa Green Spot, Nairobi Ruiru. Yeah. Yeah, ndo which nikiwa Nairobi nilifanya a very fatal accident nikavunjika mguu. Mm. So from hapo saa hiyo nilirudisha Nakuru. Mm-hmm. Yeah, ndo lakini hukurudi hivyo bana. Tupeka struggle kwa hiyo. Unajua umepiga accident huko hivi Ruiru na I can see green line. Hiyo place naiona hata sasa iko kichwangu naiona. Juu niko huko juzi in fact. Yeah. Yeah. So nilifanya accident with a bike. Uh-huh. Nilikuwa na race kwa barabara nikafanya accident and of which nikavunjika mguu. Sasa nika Nairobi sina familia so ikabidi nimerudi Nakuru. Mm. So venye nirudi Nakuru ndio nikaenda for bed rest like for 4 consecutive months. Mm. Of which nilitibiwa Nairobi. Venye nilitibiwa Nairobi nikafanyiwa implant nikaekewa chuma kwa mguu. Mm. So hiyo ndio imefanya hata nilifanya nikaweza kutembea haraka. Mm-hmm. So nikaenda for bed rest nikaenda for 4 months. And of which sasa kutoka hapo nikaanza kutembea polepole. Nikaona hiyo maisha by the hiyo maisha pia inakuanga ngumu sana. Ukiwa mgonjwa una feeling like wewe si au hauna msaada kwa watu, wewe mwenyewe ujisaidie. Mzazi pia yani umekuwa ni kama umesumbua watu. Yeah, seeing yourself as maybe the big guy there. Yeah. You, they are expecting from you something. Amekuwa na shemeji, amekuwa na place. Yeah. Wanajua mse lazima mboka yake inajipa. Yeah, inajipa. Then all of a sudden it's cut. Sasa umekuwa tena umekuwa bed rest. Yeah. 4 months. 4 months. Man, who was taking care of you, man? My mom, by the way, salute to my mom and my sisters and my friends, by the way. Mimi natambua mkoro wako, by the way. Ah, sana. My mom ni anamtambua sana. Anajitumanga sana. Sana. Sana, sana. Ndio vitu sasa amekuwa ni yeye alinishughulikia. Pia marafiki ring support, yeah. Kina Kipchumba. Man. Yeah, kina Mwangi hapa, kina Mwangi there. Yeah. So pia nawasalimu sana. Ndio vitu sasa kutoka hapo nikaanza kutembea ni venye niliingia sasa na job ya coffee. Hapo niliingia kama sijapona. Na pia ni watumia bike. Ne. Bro. You are true bear manze, unapiga ngapi bear zako? Unajua mwanaume lazima pia. Aje atukume manze. Hadi mwisho. Sasa kuna bima fulani inawacha hapa. Nijua ameumia. Yeye piga mboka. Nataka abembelezo pia. Mtu ni kujituma. Mimi nilianza job ya nilirudi sasa job ya coffee alnas nikiwa bado mguja kwana. Mm. Bado natoa pass, bado na limp.
hata wanakupatia hadi time yako ya kupumzika. Ya kupumzika juu manzi uwezi walk hivyo. Uwezi walk. So hapo sasa ndipo nimefanya illness. Mm. Na wewe sasa kuna zile savings nilikuwa nazo. Sasa hizi nikaona juu niko na savings kadhaa. Mm. Nikafungua hoteli yangu. Yeah. Yeah. Nikafungua hoteli yangu hapo free area. Free area. Na nenda kukula hapo. Yeah. So hapo ndipo niko hadi sasa. Mm. Yeah, hapo ndipo ni napata mapato yangu saizi. Right. Thank God because ilikuwa ngumu nikianza and the saizi imekuwa something, imekuwa a certain restaurant. Mm. Yeah, you can be proud of. Kunajua kuna watu Karanja wanakuangalia hapa. Na wamepitia situation kama yako. Because I know kuna a lot of deep things. Inatuwezi wambia kwa screen. Lakini hizo tumewaguzia. Za unafika place, ile mboka ulikuwa unapiga. Ni kama live imekatwa kiasi juu ile inajulikana tumeikuwa complete ikuwa full. Yeah. Sasa hizi najua ni si sana. Lazima uangalie mguu yako. Mm-hmm. Lazima ujiangalie. Mm-hmm. Ndio isumbue sindi kweli. Juu mbona inama once there's a time uri inama. So mimi kenye napendaga kwa place watu. I jarish kama wewe woman na mama. Yeah. But hiyo inafikanga hiyo time. Si ati ifikangi hiyo time. Yeah, unajua watu wana expecting ati life yako itaenda vizuri, smooth hadi sasa make it. Kama unajua hapana. So kuna hiyo situation ambayo inapatanga you can do nothing. Uko tu yani tu hapo na wewe ndio ulikuwa unategemea sasa wewe ndio unategemeana. So ukifikia that situation you're not supposed to give up, you're supposed to wake up. And ujikaze kabisa. Mimi nilianza job nilirudi job kama sijapona. Mm. Yeah, nilirudi nikafanya kazi na nikisikia nimelemewa na kaa chini kiasi na kupumzika. Yeah. Ndio visa naendelea tu kulingana. Yeah, doing nothing is different from doing from trying. Yeah. Lazima ujaribu kabisa. Jaribu. Mm. Yeah, jaribu hata kwanza hata kama ni kabiashara. Yeah. Yeah, kama una biashara, kama job umevutwa, jaribu hata kama ni kabiashara. Yes. Yeah, anakuweka Mungu mbele. Yaani before anything. Put God first. Yeah. Hiyo ndio naweza kuambia kabisa. Weka Mungu mbele, mwambie kuonesha way. Mm. And obviously mimi nilimwambia nionyeshe way. Sasa saizi ameshanionyesha way and obviously got my own restaurant. Yeah, na nataka kufungua practice mimi. Nataka kufungua hoteli moja kwa hapo kabisa. Itajipa. Mimi niko sure itajipa. That one is what I know. So, na and another thing you been talking about. Kumbe ukiendelea kuna unapatanga God anakupatia marafiki. Wenye wako na help fulani. Hata kama hata kupatia pesa bado anakupatia. Ajua nakuona na mama yule. Anaona anakuambia hey bro, hapa tukizana hivi itakuwa tu ya. So nilikuwa na marafiki. Sasa hizi niko na marafiki wengine unapata mtu anakuja na gari kwa ajili yangu. Okay, hata mimi tunanunua magari. Inakaa. Mimi mwaka ikisha kama sina gari mjue nini si kwa ni Kenya. So ya zinakaa. So unapataka on the way bwana anafungua tu njia anakuletea tu watu wenye watakusaidia pia kutumia. Baada ukikaa tu hapo umekaa tu baba area ama mama. Mhm. Umekaa tu baba na mama. Baba na unataka tu kuita kwa baba na kama wewe ndio doing nothing. Kitakuramba. Kitakuramba alafu utapata yenyewe anaenda kule. Unapata unajua kuna naambia idle mind. Always. So ni vizuri kuangana na kupambana. Yeah, na kuweka Mungu mbele. Mm. Yeah, and kuka na watu tujua. Watu ndio vitu. Very nice, very nice. Wadau imekuwa true sana. Tumesikia story ya Karanja. Na hii si hadi ni yote. Ni venye hizo ndio ndio tunakamkama hivi. Kuna siku tutakaa mahali chini kwa studio yangu. Yeye yeah, akwa. Tulie mzee. Tulie no hoho. But in the meantime, thank you for accepting my invite. I know this story will change a person's life. Moja tu atakangi wetu nataka kutumia moja tu asikie tu yenyewe devi umsemesema hivi kitu mimi nimekuwa nikisema nayo na itanisaidia. Mimi na mimi niko sure hizi show napiganga hapa kuna mtu mmoja anasaidika. Na imekuwa poa sana na naambia tu watu nimekosa tu kuchika tu umetuangalia hapo for the last 30 minutes na hata uweze subscribe. Kwa nini sasa uweze subscribe? Ama nianze kulia. Wadau imekuwa true sana. See you in the next show. Next show inaitwa Eagles Dream Achievers.
sababu last week tulifanya the genuine true story, leo imefanywa show inaitwa The Painful Hustle, next week inaitwa Ego's Dream Achievers.